Mpenzi mtazamaji, ni kuombe dakika chache ni kuwasilishie utabiri wa hali ya hewa kutoka mamlaka ya Tanzania. Pepo zinaonekana zikivuma zikitokea kusini mashariki kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo yote ya ukanda wetu wa pwani ya bahari ya Hindi, huku mawimbi ya bahari yakitajwa kuwa ni makubwa kiasi. Viashiria vya mvua vinatuonyesha uwepo wa mvua katika jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa pwani, huku kuongezeka kwa mvua kwa kiasi ukilinganisha na siku ya leo kunatarajiwa katika mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba. Hali kadhalika, viashiria vya mvua bado vinaonekana katika maeneo ya ukanda wa Victoria kuelekea maeneo magharibi mwa nchi yetu. Kwa usiku wa leo, ni matarajio yetu katika mkoa wa Kagera, Geita, Mwanza pamoja na Kigoma kunatarajiwa na hali ya ngurumo za radi katika maeneo machache, huku mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, jiji la Dar es Salaam pamoja na mkoa wa pwani, kwa usiku wa leo tunatarajia kuwa kuna hali ya mvua nyepesi kwa maeneo machache na hali ya ukavu ikitarajiwa katika maeneo mengine ya nchi yetu yaliyosalia. Lakini kwa siku ya kesho, ni matarajio yetu katika maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria magharibi mwa nchi yetu, mkoa wa Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba, kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi, mvua itakayoambatana na ngurumo za radi katika maeneo machache, huku jiji la Dar es Salaam, mkoa wa pwani pamoja na kaskazini mwa mkoa wa Morogoro kukitarajiwa kuna hali ya mvua katika maeneo machache. Na nyanda za juu kaskazini mashariki ikihusisha pia na mkoa wa Lindi kunatarajiwa kuna hali ya mawingu kiasi pamoja na mvua nyepesi kwa maeneo machache, huku hali ya ukavu ikitarajiwa katika maeneo mengine yaliyosalia. Na kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, hatuna la ziada, tukutakie usiku uliotulivu. Asante.